Yeah.
Sura ya tatu mstari wa 16 Biblia inaniambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie neno moja, mtu wa California ambaye anasikia habari hizi kwa siku ya leo, ya kwamba habari moja kubwa sana ambayo dunia inatakiwa kusikia ni habari za mwanaume anaitwa Yesu Kristo aliye hai, ambaye Biblia inaniambia aliupenda ulimwengu hata alipoupenda akatoa maisha yake, ili mwanadamu mmoja anayesikia habari hizi siku ya leo apate kufunguliwa na kutoka kwenye dhambi. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie neno moja, ya kwamba katika Biblia tunapoendelea kusoma Biblia, kuna jambo moja Mungu aliandika ambalo linanishangaza na ninalipenda sana. Biblia inaniambia katika kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Sitasoma habari hizi, lakini nataka usikie kile Mungu anachowaambia wanadamu. Ilitukia siku ambayo Mungu alimchukua huyo mtu anaitwa nabii Ezekieli, akampeleka kwenye maono, akamwonesha ponde kubwa ambayo ile ponde ilikuwa imejaa mifupa ya wanadamu. Nataka nikwambie neno moja, tunapoongelea mifupa ya wanadamu, ina maana tunaongelea watu ambao walikufa aidha kwa kupenda kwao ama kwa kutopenda kwao. Lakini tunapoiona hii mifupa, Mungu anachukua Ezekieli, anamwambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuwa hai? Je, watu hao ambao wameshakufa wameoza, wamekauka, wanaweza kuwa hai? Ezekieli anamjibu Mungu, anamwambia, wewe Mungu unajua. Ina maana mimi kama Ezekia sina jibu mimi Ezekia la kusema katika haya, lakini ninachoweza kusema wewe Bwana unajua. Mungu akamwambia Ezekieli, sikia nikwambie neno moja mwanangu, hii mifupa haitainuka, hii mifupa haitaweza kuwa hai ila kwa neno langu. Haleluya. Bila neno langu mifupa hainuki, bila neno langu kalpani hainuki, bila neno langu hakuna atakayeinuka, bila neno langu dunia imekufa, bila neno langu hakuna atakayetoa hai. Akamwambia Ezekia, hebu simama kwa miguu yako, simama ukimaliza, hebu toa nabii ukiwa unaitazama mifupa, iambie neno moja, iambie ni mifupa, lisikieni neno la Bwana, lisikieni neno la Bwana. Naipenda Biblia. Ezekiel akainuka, akatazama ponde, alipolitazama ponde akaiambia nyinyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Ile mifupa iliposikia sauti inayotoka kwa Bwana, haleluya, haleluya, ile mifupa ikasogeleana, ile mifupa ikasogeleana, ile mifupa ikachunga, ile mifupa ikapata nyama, ile mifupa ikasimama, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Sikia nikwambie neno moja, ilipokuwa haina pumzi ndani yake, Mungu akamwambia neno moja, akamwambia simama tena, hebu iambie hii mifupa, tabiria upepo. Akatabiria upepo, alipotabiria upepo ile mifupa mikavu ikawa hai. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Sikia nikwambie neno moja, jioni ya leo nikitazama California iko mingi mifupa mikavu. Kuna vijana wamekufa muda mrefu lakini wanatembea. Kuna mapinto wamekufa muda mrefu lakini wanatembea. Kuna wengine wapo kwenye dini zao, wanaimba kwaya lakini wamekufa muda mrefu. Nalipenda neno la Bwana. Hata kitu kikipa namna gani, kikisikia neno la Bwana kinafufuliwa. Hata upe namna gani, ukisikia neno la Bwana waipya unarejea. Enyi watu wa California, sikieni neno la Bwana. Mifupa mikavu ni sawa na
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sikia nikwambie neno moja. Biblia inaendelea kuniambia. Ah, Mungu alipotabiria upepo. Sikia nikwambie habari nzuri za upepo. Upepo inamaanisha Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie neno moja. Unakaa vizuri kwenye ibada. Unakaa masaa 6 kwenye ibada. Ukiwa ndani ya ibada, unaendelea kuweza ya kwamba nikitoka hapa, kuna yule dada nimekubaliana naye. Lazima niende nikazini naye. Hapo umekaa kwenye kanisa lenye mifupa mikavu, lakini sio kanisa letu katika jina la Yesu. Uweze kuwa mzigo kabaki salama. Sikia nikwambie neno moja. Mifupa ni mingi na kanisani. Mifupa ni mingi hata kiongozi. Wengine wamekuwa ni mifupa. Jioni ya leo tunataka kupankia. Hiyo mifupa lazima isikie. Neno la Bwana aliye hai. Neno la Bwana aliye hai. Neno la Bwana aliye hai. Haleluya. Haleluya. Umekaa kanisani muda mrefu, lakini kila napoitwa leo, sigara bado hujawahi acha, uzinzi bado hujaacha, ulevi bado hujaacha, usengenyaji bado hujaacha, sadaka unatoa, lakini nataka nikwambie neno moja. Umepungukiwa na neno jirani. Jirani umepungukiwa na neno. Umepungukiwa na neno la kweli la Mungu aliye hai. Unaenda wanakwambia toa sadaka tutoe mikosi. Hakuna kinachotoa mikosi zaidi ya damu ya mwana kondoo. Hautakiuka neno la Bwana.
Haleluya. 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 Mpendwa, kubali neno la Bwana. Lithamini neno la Bwana. Hakuna kitu kitamwokoa mwanadamu zaidi ya neno. Yesu alipofika duniani, akawaambia wanadamu, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Akawaambia tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Enzi za Sodoma na Gomora, watu walikuwa wanakunywa na kula, wanaoa na kuolewa. Ah, sikia nikwambie, mwingine anasema wewe Yesu napenda arudi. Arudi nikiwa nimeoa mke. Na nikishaoa na arudi. Unafikiri Yesu anaangalia taratibu zako? Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Akisema narudi kesho, narudi kesho. Akisema unaondoka leo, unaondoka leo. Akisema pamoja kesho kutwa, utaondoka kesho kutwa. Haleluya. Sikia nikwambie neno. Mungu anaongeza neno. Eti maisha mafupi, acha kula uchana. Napenda sana haya maneno ya Adamu aliyoongeza. Hayajaandikwa kwenye Biblia. Na hata yale ya umaarufu na namna gani, hayawezi yakaandikwa. Biblia inasema hakuna kuongeza wala kupunguza. Ukimwi unaua, mipo isipopo. Dhambi mshahara wake ni mauti. Hakuna mshahara mwingine zaidi ya mauti. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hiyo haitapingika milele. Hiyo haitapingika milele. Uwajapo tuona wachinga, hatujapotea. Hatujapotea. Wokovu sio kupotea. Wokovu sio kupotea. Lisilokuwa na mabadiliko. Mungu abadiliki, abadiliki kama kinyonga. Amesema mimi ni Alfa na Omega, tena mwanzo na mwisho. Hana kibadiliko badiliko kama wewe. Mume wako amebadilika, amekuacha. Mke wako amebadilika, amekuacha. Waganga wenyewe akiona alikupa dawa na hazijafanya kazi, anahamia Shinyanga. Amekimbia madeni hapa. Amekimbia madeni ya mteja. Lakini nampenda Yesu. Toka mbingu zinaanza na kujazaliwa, ameketi kwenye kiti cha enzi. Biblia inasema mimi ni Mungu ninayeketi mahali pa juu, kwa siri pa takatifu. Hata ibilisi anapoogopa. Huyo ni Mungu tunayemtumikia. Huyo ni Mungu aliyeumba wanadamu. Huyo ni Mungu ambaye maneno yake hayawezi kubadilika. Wanadamu wamebadilika, lakini Yesu sio neno. Anasema hatabadilika kamwe. Hatabadilika kamwe. Hatabadilika kamwe. Hatabadilika kamwe. Hana kigeugeo. Hana kubadilika. Heri leo ukimbilie Yesu upaki. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, tumabudu Bwana tunapomaliza siku ya leo. Simama kwa miguu yako. Hebu watu wazuri tulioko huko, hebu tusogee hapa usiondoke. Leo tunamaliza mkutano, hebu wanakaa hapa waleteni watu wazuri. Kila mmoja kusimama kwa miguu yake. Sogea, mheshimiwa aliyekuumba tu. Sogea.
Thank you.
nihurumie, nihurumie na kuhitaji Yesu. Unipokee kwenye ufalme wako. Nipokee Yesu kwenye ufalme wako. Nipokee Yesu kwenye ufalme wako. Baba ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako kwa watu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa roho ya wema. Hebu viongozi wa kanisa nje tuombe kwa ajili ya watu wako. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa neema yako. Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako Bwana. Hata kushindwa na kukataa kila namna. Baba ya Yesu na roho ya Yesu. Na yeye kwa jina la Yesu anazaleta leo. Neema ya Bwana isimame na Kwa jina la Yesu.
Achia kwa mamlaka, katika jina la Yesu,
ninakutia uzima, ninakutia uzima ndani yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Jina lako libarikiwe Yesu, jina lako lipewe sifa mfalme, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako lipewe sifa Mungu aliye hai. Ni wewe peke yako uliye hai, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako shujaa wa mashujaa, ni wewe peke yako mfalme wa uzima. Ninatia uzima ndani ya mama huyu, ninatia kufunguliwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Achia katika moto wa Yesu, achia, achia kwa moto, achia, achia kwa moto, achia, achia kwa moto, achia, achia kwa moto, achia, achia kwa mamlaka ya Yesu, achia mwenye katika jina la Yesu, achia pepo, achia katika jina la Yesu, achia kwa roho, achia maisha yake ni moto, achia ni moto, achia ni moto. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza hamna nafasi ndani yake, hamna nafasi ndani yake, hamna nafasi ndani yake. Achia nguvu katika jina la Yesu, achia, achia katika jina la Yesu, achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamfungua, ninamfungua bali na mishimo, bali na nguvu za giza, achia, achia nguvu katika jina la Yesu, achia kwa mamlaka, achia kwa mamlaka, achia kwa mamlaka, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu. Uweza wa jina la Yesu, uweza wa jina la Yesu, uweza wa jina la Yesu, uweza wa jina la Yesu. Ninapungua, ninapungua, ninapungua katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Asante Roho Bwana kwa uaminifu. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu. Asante Roho Bwana kwa ajili ya mtoto wako. Ninamweka mikononi mwako Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninamfungua bali na nguvu za giza, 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 ninamfungua bali na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Mapanga ya mpesa, mapanga ya mpesa, roho ya shari na kiganga, ninaacha moto, ninaacha moto, ninaacha moto, ninaacha moto juu yako, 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 ninaacha moto katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, kila aina ya mateso kwa maisha yake, ninaacha moto juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachia uweza na uponyaji juu ya maisha yake. Wewe ni Mungu uliye hai. Asante Roho Bwana kwa uaminifu wako. Asante Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watu wako Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya California. Wewe ni Mungu ambaye utaendelea kuonekana na kuhubiriwa kwenye maisha yao katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaofisha utukufu na heshima mbele zako Mungu yaani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wingi wa upendo wake na rehema zake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Lakini pia kabla hajaondoka, naomba kufunga mkutano.
Shukrani zangu za dhati kwa ajili ya serikali iliyoruhusu. Shukrani zangu za dhati kwa ajili ya wanafaa mliohusika kwenye mkutano mwanzo wake mpaka tamati hii. Shukrani nyingi sana kwa upendo wa mahali hapa uliohudhuria mkutano. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya kufunga. Ibarikiwe jina lako ee Mungu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Asante kwa upendo wako na fadhili zako ambazo tumeziona tangu mwanzo wa mkutano huu. Umekuwa pamoja nasi siku nane, umezungumza nasi, umeponya wagonjwa, umerehemu, umehurumia, umeokoa, umesamehe, umetakasa, umeokoa, urudisha sifa na utukufu mbele zako ee Bwana. Kwa chini ya ardhi hii uliyeipa kipali cha kuwapokea watu na kuwatunza na kuwapa heshima nao zilizopotea. Asante kwa ufalme wako ambao umeondoa kwenye ufalme wa giza watu na kuweka salama katika mikono yako, na kubariki na kukutukuza kwa nuru iliyoshuka kwa makutano na kwa kijiji hiki na kwa mtaa huu na kwa kanisa hili na kwa ardhi hii na kwa anga hii katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru ee Bwana, tazama ni wakati wa kutawanyika, wanaenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na watia katika mikono yako ee Mungu. Damu yako ya samani iwafunike, damu yako ya samani inene mema, damu yako ya samani iwafunike. Zungumza naye Bwana, watie moyo, wafariji, watie moyo, zungumza nao, watangulie watakaopanda magari, watangulie watakaoenda kwa mikono. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikawatamie, na damu yako iwafunike Bwana. Roho ya kisasi kutoka kwa shetani na ipindua kwa damu ya mwana pembeni ya mwadika msalabani, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi juu ya mapepo, natangaza ushindi juu ya majini, natangaza ushindi juu ya mateso, natangaza amani kwenye familia zao, natangaza amani kwenye ndoa zao, natangaza amani kwenye maisha yao, natangaza amani kwenye ofisi zao, natangaza amani kwenye kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Pia naziweka siku za mbele mikononi mwako ee Mungu, zikawe za baraka. Fungua uchumi kwenye mikono yao, fungua uchumi kwenye mikono yao, bariki kazi za mikono yao, wape kula na kunywa sawasawa na neno lako, wape baraka zako, wape wepesi kwenye miguu yao, wape wepesi kwenye shughuli zao. Na mpindua adui anayesimama kinyume na uchumi wao, anayesimama kinyume na mipango yako juu ya maisha yao. Asante Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Pigia Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yes, twende kwa amani ya Bwana, twende kwa amani ya Bwana, twende kwa amani ya Bwana. Wewe uliyesikia injili ukaamua kuokoka, naendelea kukukaribisha mahali hapa, jisikie huru kabisa kuhudhuria ibada. Tunakuwa na ibada Jumatano, tunakuwa na ibada Jumatano saa kumi, tunakuwa na ibada Ijumaa saa kumi, lakini pia tuna ibada ya Jumapili. Tunakukaribisha sana. Wengine utapata nafasi ya kufika hapa, lakini huko nyumbani umesikia injili na utakata shauri ya kuamua kumpa Yesu maisha yako, tunakukaribisha kwenye vipindi vyetu vya ibada, usisite kuhudhuria. Yes. Kaka. Ndereza yupo. Wewe ulikuwa na mtu. Yupo. Ah, kujua ameondoka mzuri sana. Simu yake ipo. Yep. Yupo ndani. Sawa. Tuwaingize bwana. Ona, anaongea na hapa. Ona, mpekee hii simu ambie hivi. Waliitengua kati wanaweka na nilii kama imechomoka. Mwambie nitolee password ili mwekee na nilii upya. Kuna hii nini mkosi jamuitia biki. Eh, mwambie atoe tu password. Sasa, mimi na chitake, yesu.